Karibu mpendwa mtazamaji kuweza kufata matangazo yetu ya leo ambayo ataletwa kwenu nami Juma J Masuku, kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Mpendwa mtazamaji, tumebahatika siku ya leo kuweza kutembelewa na moja kati ya viongozi ambao wanasimamia umoja wa wapasha habari pote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye anasimamia maeneo ya Fizi na Uvira. Tutakuwa naye katika studio zetu na atakwenda kujitambulisha mwenyewe, huku tukiongea mambo mengi zaidi sana kuhusiana na wapasha habari pote nchini Kongo ya Kidemokrasia. Asante sana baba. Jambo. Jambo. Ndio, batazamaji wetu wanaweza penda kukufahamu, unaweza kujitambulisha, karibu. Asante sana, tunashukuru tena. Kwa majina tunaitwa Patient de Baba Lufira. Na kwa kiongozi wa INPC tawi la Uvira na Fizi. INPC maana yake muungano wa wapashaji habari Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tawi ya Uvira na Fizi. Vraiment tunakuwa na moyo wa shukrani sana kukuona tena unafika kwetu na kuja kutembelea watangazaji hapa. Labda watazamaji wetu wangependa kujua kiini ya ziara yako hapa mjini Baraka ni nini? Katika ziara yetu ya siku 5 hivi, ndio tumekuja kukutana na wapashaji habari, kuzungumza na viongozi wa maredio na hasa hii media ambayo inatumika kwa internet kama vile nini Teka TV. Ndio. Tumekuja kuzungumza nao ili tujue mazingira gani ambamo wanatumika ndani, kuongea nao kuhusu shida zao, kuongea nao kuhusu mapendekezo zao kwa ajili ya kuwasaidia waboreshe hali ya matumikio yao. Ndio. Tulikia pia kuwapatia habari kuhusu sheria mbalimbali ambazo zinakuwa kwa leo ambazo zinalenga matumikio ya kazi ya upashaji habari. Tukia pia kuambia kuhusu mfumo wa matumikizi ya kazi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama vile wapashaji habari. Ili tuwaambia code d'éthique et déontologie ambayo inakuwa kama vile Biblia, inakuwa kama sheria ya kikazi kama sisi wapashaji habari. Tumekuja pia kuwapatia mafunzo ambayo tukiwapatia watu wapashaji habari wa Baraka na Fizi. Ni mafunzo ya namna gani wapashaji habari wanaanza kujulisha habari katika muda huu wa hali ya vita, ili wanaita la couverture médiatique humanitaire, wakati ya mafuriko, wakati ya hali ngumu. Tunaweza kupana habari namna gani sisi tunakuwa na majukumu ya kufanya kazi yetu isaidie raia katika muda huu mgumu wa hali ya kuvuta ni kuvute, na ambamo wakuu viongozi hasa wanahitajika kupata support ya wapashaji habari ili wapate kufikisha ujumbe wa kazi ambazo wanazifanya kwa faida ya raia. Hiyo tulikia kufanya ile, na tutashukuru sana wapashaji habari wa Baraka wa Fizi ambao walijibu kwa wingi kwa hiyo formation, kwa hiyo mafunzo. Tulikuja pia kupana pendekezo zetu kama vile wapashaji habari, kama vile wakuu viongozi wa sekta ya upashaji habari kuhusu kazi ya upashaji habari, kuambia raia wa Baraka, kuambia raia wa Fizi kwamba kazi ambayo tulichawea kuifanya kama sisi wapashaji habari ni kazi inachangia kubadilisha jamii. Ni kazi ambayo inachangia pia kumaendeleo ya jamii. Ni kazi ambayo inachangia pia kuweza kuondoa mawazo mabaya ili vitongoji vyetu, ili miji yetu iendelee mbele katika hali ya kujenga amani na kuishi kwa umoja na kwa pamoja. Na tukia tukwambia raia wa Baraka na Fizi ya kwamba inabidi wasapoti kazi ya upashaji habari. Ni kazi ngumu na ni kazi ambayo iliomba watu wajitolee. Na mazingira yakikuwa magumu inabidi tusaidiane. Katika kusaidiana ni kusema kwamba wakuu viongozi wasituchii katika mazingira magumu wakitufunga bila sababu. Ndio. Wakitumia vibarua vya kututisha kama watafunga maredio zetu. Tuliwaambia kwamba hatuwezi acha kazi, na tunakuwa na majukumu sisi kama vile wapashaji habari kujulisha habari ambayo inakuwa sahihi. Na wakuu viongozi kama wanakuwa na kitu kia kusema kwa ajili ya raia, wasitoni kama vile adui. Tunawaambia kama wapashaji habari wanakuwa tayari kuwapokea na kuwapatia microphone ili wajitetee mbele ya raia.
Hapana kuwazia kama sisi wapashaji habari tunakuwa nafanya kazi ya ujasusi. Kuna watu wamoja wanadhani kama akipokea journalist, akipokea mpashaji habari, mpashaji habari atenda kumtoa nje, ili wanasema atamtoa nje. Hapana. Sisi tunafanya habari kusudi raia ambaye anakuwa Makobola, Kigongo, akue Kalembelembe, akue Misisi, ajue nini ambayo inapangika na serikali kwa ajili yake. Asante sana kwa hiyo ziara yote ambayo mmekuja kufanya kwa ajili ya wapasha habari hapa mjini Baraka. Na ili media ijulikane kabisa kwenu kama ni media, wanapaswa kufanya nini? Ndio. Unajua kama tunakuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni nchi ambayo inakuwa na sheria. Tulikia pia kuhamasisha wakuu viongozi wa maredio ya kwamba wanahitajika pia kuwa na vikaratasi vya serikali. Ndio. Na hapa tunakuwa na rezo mbili ambayo inakuwa SIMUF pamoja na RGFI. Ndio. Tuliwaambia kwamba zile rezo zinapaswa tumika pia na zinatumika pia kwa faida ya wapashaji habari, kuboresha hali ya matumikio yao. Ni vizuri wazogeleani na watumike kwa pamoja. Mimi kama vile INPC, jukumu langu ni kuona ama ni kujitahidi wale ambao walikubali kazi ya wapashaji habari wanaendelea wakifanya vizuri, wakiheshimu sheria. Na kuheshimu sheria ni kukua sambamba na document ama makaratasi ya sheria ambazo zinakuwa zinatolewa na vitengo mbalimbali vya serikali. Sasa kwa hiyo swala kunakuwa utata. Kunakuwa utata juu sheria yetu ya Kongo imetia mataksi kuhusu sheria, kuhusu kazi ya media kwa bei nyingi. Sisi kwa INPC tuliwaambia wakuu viongozi haitawezekana. Haiwezekani uombe media kama vile Teka TV, Aiza Radio, sijui radio fulani hapa, umwambia kupatie $2,500, $2,500. Yeye mwenyewe ana jinsi ya kupata $500 kuma komunike na leta. Kuna kwa makomunike kwanza makomunike ya kifo samoza wanaipitisha bure na itakuwa vigumu. Ndio tuliwaambia wakuu viongozi kuanzia kwa governor, kuanzia waziri jimboni ausikae na mambo ya media, na hivi sauti zetu nazipeperusha hata kwa niveau ya Kinshasa kusudi wapunguze bei. Juu haiwezekani mtu ambie tulipe kodi ama tulipe tax kuhusu media na zile tax aziambatani na uwezo wetu wa kipesa. Sisi kama wapashaji habari ndio ambao kazi ya wapashaji habari itafuata. Sio kwamba wamefanya vile juu ya kuangamiza wapashaji habari. Wamefanya vile juu ya kuboresha matumikio ya wapashaji habari. Ile ni mzuri kuboresha pale. Na kuhakikishia kwamba kunivua directeur national bako conscient na nilikuwa iko Kinshasa, na hivi kisha emission kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tena Kinshasa kufanya suivi ya ma recommandation ma decision walitupromettre, parce que il faut kufanizia le suivi, tuangalie namna gani wapashaji wa habari wa axe Uvira Fizi watapata ile makati. Sasa condition zitakuwa condition zitakuwa na kule condition. Mimi kama vile mkuu kiongozi wa axe Uvira Fizi, jukumu langu ni kusema kwamba wasiko shurti ambazo watu wangu wa eneo yangu watashinda kueneza. Siko naelewa, lakini tutajitahidi kusudi wapashaji habari ile kati itafanyika. Na vile vile kuna kuwa shida tofauti katika wapashaji habari. Seke kuna kuwa wapashaji habari ambao ni wa vijana ambao wana embrasser métier, kazi ya upashaji habari juzi jana, yapata miezi 6, yapata mwaka mmoja. Ndio jukumu letu ni kusema kwamba tutafute wa partnership ma structure kama vile RGFI ambao tuliapuye kwa formation ya jana, SIMUF ba partenaires wengine wote ba investir mu renforcement ya capacité technique. Il y a des journalistes, notamment avec des moyens techniques, matériel et mupia. Récemment, quand tu as INPC, tu as un projet en bas, tu as appuyé radio Moja Baraka, na kit solaire, ma batterie, tout ça. Bon, Léo Nakia, on a évalué comment il n'a pas shida, il faut qu'on renforce. Na Baraka Léo, il y a ma média mingi, il y a shida ya moto. Hakuna courant. Consommation ya mingi ni carburant. Recette ma radio zinacheta na mkaribira na bajournaliste zinapata inakuwa shida. Donc l'idée c'est de trouver des partenaires qui vont réellement aider l'émergence et le développement des médias de manière durable. Na tunaozia kwamba plaidoyer inafanyika
Le fait ya mimi kupita hapa kuwauliza tunatumika mnatumika namna gani, ni element tunapata itasaidia tukuwe na cha kusema mbele ya wakuu viongozi na mbele ya partenaire, na kwa neema ya Mungu tutajua kama vitu tutaandika salama. Asante, na neno yako ya mwisho kwa yote ambayo tumetoka kuongea. Kwa neno ya mwisho ninashukuru sana Teka TV. Nikishukuru kiongozi ambaye pamoja na timu lake lote wanafanya kazi muhimu hapa. Ingawaje ni mwanzo, lakini tunaona kwamba kuna kuwa kazi ambayo inafanyika, na ni kazi ambayo tunaanza ipatia saluti, na ni kazi ambayo tunaidia kadiri ya uwezo tutasapoti kupitia mafunzo ama kupitia mashauri mbalimbali. Vile vile nitafuta kusema kwamba Baraka wanakuwa na bahati kwa kuwa kunakuwa vijana ambao wanajitolea kwa ajili ya kupasha habari, habari ya kudumisha amani, habari ya upendo, habari pia ya kukutanisha wakuu viongozi na maslahi ya raia. Ile ni muhimu sana. Sasa inabidi pia raia isapoti wapashaji habari. Kuwasapoti ni kusema kwamba kuwasaidia kufuata radio, kuwasaidia kuleta matangazo ya biashara, kulipa kidogo kwenye radio, na vile vile wakuu viongozi wa support wapashaji habari. Kuwa wapashaji habari, ukiangalia wakati ya COVID, wakati ya corona, wapashaji habari wamefanya kazi muhimu sana. Ndio. Kwa ajili ya kuepusha watu na hiyo janga la corona ya COVID na mpox. Sisi tumefanya kazi muhimu sana. Ndiyo. Sisi tumefanya kazi muhimu sana katika hii harakati nyakati ya vita. Kupitia maredio tumeepusha maafa mengi sana, kwa kuwa tumehamasisha watu kuhusu valeur ama ya amani, kuhusu kuacha vurugu, kuacha kuvuruga vitendo vya serikali, kuhusu kuacha kuharibisha mali ya umma. Na ibidi vile wakuu viongozi waelewe kwamba sisi hatuko wadui wao. Wanakuwa na mambo ya kusema ama ya kujulisha, wakuje mbele zetu, microphone zetu ziko tayari. Na vile vile sécurité yetu sisi inapaswa kuwa assurée, en tout cas avec beaucoup de précautions. Wapashaji habari wa Baraka hawastahili kufungwa. Wapashaji habari wa Baraka hawastahili kuwa intimidé, kunyang'aliwa materiel ama kuwa intimidé. Watu wache tutumiki kazi, na kama wanakuwa na shida, tumekosa fulani kwa kuwa tunakuwa wanadamu, wakuje ku INPC. INPC inakuwa na mamlaka ya kufukuza journalist, ya kumshimamisha kazi miezi na kumfukuza maisha yake mazima. Alors, pale ya kutia Joyce prison, mshtaki tutamhukumu sisi wenyewe. Pale ya kukamata, kumpiga fimbo, kukamata kamera kwa ivunje, nitafuta sema ya kwamba kwa vyovyote vile tutatetea wapashaji habari. Kwa vyovyote vile tutapambana pour que sheria na haki ya wapashaji habari itekelezwe kwa ngazi zote zile. Ndio kwa maana tunaomba tutumike kwa pamoja kusudi tuchangie sote kwa maendeleo na ya Baraka, kusudi Baraka iwe baraka kwetu sote. Asante sana.